Aiki, unaonaje? Aiyaiyaiya. Hiyo nguo ni ya lini sijawaiona? Nilishonesha juzi na kaa vizuri. Yaani unashonesha nguo juu ya interview? Kwanza sikuwa nimeona. Aiki, hii ni foundation yako na lipstick na vitu zako hapo unatumia. Unachopea hizi vitu ni gapi wewe? Ndio ujipake marea suku. Shivina tawa unajua vizuri kuchu kutuangi vizuri. Wacha nipake. Hii foundation na skin tone yako haziendanishi. Sasa hata unakaa kagoe. Unakwambia hizo vitu ndio utatumia hizo zenye nimekupatia hapa. Najua lakini lazima tu nikae vizuri. Utumie kitu kingine hapa. Wewe unajua bei? Michi. Michi na swali, swali ngojea tu kabla hujanini. Hii stove imetumika sana swali. Ni stove kama stove zingine. Wewe uko na nini Nairobi? Afadhali mimi niko na hii stove. Wewe uko na nini? Nimesema tu shocks zake zimevunjika. Eh? Zarai takuna. By the way, sasa hivi ninaiona hivi wezi pika chai ya watu wawili. Wacha nipunguze hii maji, pika chai yangu peke yake. Pana Michi, nielewe. Nielewe, niongezee tu hiyo. Sipiki chai ya watu wawili, zimesha shocks. Michi, unajua leo ni siku yangu. Leo is my big day. Watu wa media wanatoka kwenye wanatoka wanakuja kwa sababu yangu. Mimi ndo wanakuja kuniona. Sasa swali yangu ni utaenda kwa media hivi? Si niko sawa, kwani niko uchi? Si hivyo lakini hizo nguo zako naweza jitolea nikukopeshe nguo zangu. Nani? Nani avae nguo zako? Hii jasho yote na machawa mimi nivae? Siwezi, sitaki. Unasema hivyo na hata krota sisi nguo ananiombaga chini ya maji. Nani? Si krota zananiombaga hizi nguo chini ya maji. Maisha imemfikisha hapa kukomba mtu kama wewe nguo. Hizi vitambara unavaa hizi. Vitu zimeraruka raruka kila mahali. Hii si kuraruka. Nami kwambie ni kuraruka. Hii ni rugged. Swag. Swag gani? Wewe kila kitu kwako ni swag. Kihara swag. Umekosa pesa kunyoa ndevu swag. No, mambo Kihara imetoka wapi? Tulikuwa tunaongea vitu zingine. Kihara imetoka wapi? Lakini shiti wewe, unafurahi tu katalia kwa nyumba mwanaume mwenzako. Nami kwambia nakaa hapa natafuta inspiration. Inspiration unaitafuta mwaka mzima. Na trust zangu, mimi niko na familia nyumbani. Wewe uko na nini? Unazeekea hapa kwangu? Can you imagine watu wa kijiji tena wameenda kuleta watu wa media? Who cares? Najua tu hakuna kitu itakuwa ina happen hata hakuna kitu ita change. So, I don't even waste my time over there. Okay. Niambie. Aya sasa. Nini mbaya na wewe? Madam ni nini pia utakingi nimsalimie? Unaenda wapi ukikaa hivi? Kama ni competition unaokopa shida yako. Naacha leo nakaa kama kamupunge kanaenda campaign. Leo hata see of day yako. Why are you even dressed like this? Madam nikuulize kusema kweli kutoka tukuchi Kawangware nisikukane umenipatia off for safety. Sitaki upotele kwa hiki jiji. Kini mimi nimekuja kukupatia pari, watu wa miti wako karibu kufika. So what? Tukajitayarishe tuende. Tuende wapi? Do I even look like I care? No madam, unachona ile siku tunafaa kuslay yetu ya, tunafaa kuenda kuonyesha wewe ni nani. Can you go back there, wear your uniform, endelea na kazi yako. Kazi ngino na kuwama na wifo, tutake nono wa mtu wako. Unanisumbua, get going. Takuja kukupika kwa mbeta yosu kwa watu kwenye. Please. Hey, Haro. Nitashughulikia. Hiyo si kitu kubwa. Usikuwa na stress aki. Mambo madam. Sisi ni mareporter kutoka NTK News. Kuna tafuta avocado court mali kuna ma demonstrations. Unataka unajua? Hii unajua nyinyi mko wapi nyinyi? Acha avocado court iko. Hiyo hii. Niko tumeambiwa ukipita Kawosh on the left tuna base ya Mutura. Eh nyinyi mmetupa bao. But tumeoneza base hapa chini. Kama mnatafuta avocado court gani? Unajua kuna watu na drini gani mnatafuta? Kwani ziko ngapi? Sisi tulikuwa tumeambiwa tu avocado court. Fanyeni hivi, utarudi nyuma, then upande na hiyo mlima ushuke tena utaona kanisa hapo. Kio ndio kanisa tena ama tufanye hivi. Mnipeni lift alafu mimi nitaonyesha. Sawa. Hey, juku.
Hey, hello, Kirote. Sikuja unisaidie kupiga nguo pasi tafadhali. Kwani bado hujapata mtu mwingine? Sijapata mtu and I don't need anyone. Wewe ndio unataka. My house is in a mess. Hebu kuja tu uone alafu urudi. Basi uko na sinda sana sababu kwako sirudi tena. Baby girl, tunaweza ongea kuhusu hii mambo. Mbona unakuwa hard not to crack hivyo? Krotas, nimekwambia sirudi na uache kunipigia. Kwa heri. Krote? Ni msichana ananihangia simu na mimi ndio nilifundisha kuwata kujua vile simu inapigwa. Come in. Hello, Mr. Crotus. Hello. What gonna kugwa je ukoje? Ah, kwani the media guys are already here? Hapana. Ni venye nimeona watu wote tupaga paga hao watu kabla wa kuchi. Ah, sawa, twende. Ah, we Mr. Crotus, usinyepu nataka kwenda hivi kwa hiyo meeting. Kwani what is wrong with my look? Mimi niko sawa. Bana venye pe, hawezi hata hivyo. Eh? Si uvalie hivi. Unajua hivi niko karafu hivi ni mzuri. No, I'll put on this other one. In a car presentable. Hey, oh yeah, hii na kaa vizuri pia. Hey, nani kuulize? Utaenda interview kiwa hivi? Si tio wewe uone kwenye niko smart Mr. Crotus. Wacha nikuambie kitu moja, there is a big difference between being smart na kuwa busy. Yeah? Unamaanisha nini? Namaanisha you are too colorful to appear before a camera. Unakaa kama mtu anafanya kazi kwa kampuni ya rangi, mara yellow, orange, blue, gray. You are mixed up. Wewe no matter how hard one tries to please you, hawezi pizika, hawezi saidika. Mimi hata nakushanga wewe hawezi Ndeleaji. Ni mbaya. Acha kulia. Kam. Ni mbaya. Jana nilika kuangalia onyi. Nani ameganya inaendelea. Pole. Kule biashara iligola nafanya sindio. Tumana ako ndani. Hakuna uongo. Na masimbo na ako ndani. Unajua onyi, hakuna maasidi wengi mazi. Unajua sasa watu wa mtakijua na rise, unaona? Onyi zifanya kitu mbaya. Come on, don't cry. Shhh. Fanya hivi. Mina jua vile kuna zasaidi onyi. Aje. Sasa unaringa unadhani itaisha, si ndio? Wewe shida yako nini? Na Jane unakulanga mara ngapi kwa siku ndio ushibe? Mwanunulia nini? Icha yeye mama dazi. Unajua tanguka hapa siku moja nani atakuokota? Si wewe unamshiti mko. Nani? Kazi ni nini ndio manager? Make attackers. Ah, Jane Rose. Umejua ukualify kutoshia kwa TV, ukaona tu ujipe shughuli. Mimi sasa sitoshia. Wewe ukitokea kwa TV, he, yeye itachukua 1 month ku report hiyo case. Au tu sinilete unasikia? Mimi mpaka niko uso. Kuna stua kamera. Hey girls. Nani ame dress? Stall 5. Wewe nani ame kudress? Hey, swali rahisi. Shati nimedressiwa na mtu anaitwa Solomon Mbugwa. Kinyasa nimevalishwa na Alma Caesars Collections. Alafu viatu by mimi mwenyewe on models. Miti. Hivi ndio umekuja shoot? Kwa nini kuji? Sasa acheni niambie kitu moja. Leo ndio ile siku. Today is the day. Yenye nitakuwa na release my new single to the world. Kamera itakuja mimi ndio nanichukua. Naongea nasema wimbo yangu mpya ya Boy Childs. Alafu numbers zinapita. Itakuwa wapi? Na sitakuwa ma free media coverage. Inaitwa DJ Shitty's Breakthroughs.
ile break yenye utakuwa tunao ni ile break tu ya cho. Uko serious unataka kurelease hiyo ngoma? Ni kali. Leo ndio hiyo kitu nataka kufanyika hapa. Leo ndio tunataka kuonesha kila kitu direct kwa kamera. Oh boy. Mnagojea nini sasa? He, unajua watu wa NTK wanakama? Wapi? Kawangware? Hapana kwangu kitu nzuri. Dereni tuku dream japo hakuna watu wa media wanaweza kuja. Na nikwambia wakuje. Wapitia kwa barabara gani na huko kunaga barabara? Eh, si Jenroza tunaona tumlalisha hapo kwa barabara gari zipita. Ha! Awiti. Nitakunyorosha? Nani? Wewe. Nani? Wewe. Nani? Nani? Mdomo mpaka nini? Edwe Jami. Kama unajua una kitu yote ya kufanya hapa, ndio umesema hata kwa nyumba. Yaani badala mwende mfanye kazi ni mdomo tu mnapiga paka watu wanaga kitu ya kufanya. Watamwambia saa taarifa. Nimba na hiki kidem siku hizi. Hebu niachane na nyinyi. Matakataka. Ngana tena matakataka. Sina mtakataka.